Kenya shillings. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya watu wanaoishi na maradhi ya shinikizo la damu, baadhi ya wahasiriwa hao katika kaunti ya Bungoma sasa wanaitaka serikali kuhamasisha umma kuhusu tatizo hilo na kupunguza bei ya dawa zinazokabiliana na makali ya ugonjwa huo. Teresa Olang mwenye umri wa miaka 61 na ambaye aligundua kuathirika na maradhi hayo mwaka 2005, anasema watu wengi wanakosa ufahamu iwapo wana shinikizo la damu mwilini hadi pale hali yao inapokuwa mbaya na kulazimika kulazwa hospitalini ambapo matibabu huwa ghali mno. Nimewekwa kwa management muda wote. Wanasisitiza sana nizingatie diet. Niliambiwa ni lifestyle. Sasa vile najibeba ndio ita determine vile naishi nayo. So ukifuata mashauri ya daktari, naangalia diet, naangalia emotions, tunaweza kumanage na pia dawa. Currently the prevalence of hypertension in Kenya is 36%. Out of these 36%, that means that for every 10 patients we see, 3 have hypertension. And the unfortunate bit is that 71% of the patients diagnosed with hypertension, 71% of these patients are not on medication, and only 2% of these patients have actually achieved blood pressure control and are compliant to their medication. And the statistics have also shown that 56% of Kenyans have not been screened for hypertension. Sekta ya habari na mawasiliano na mauzo imezindua ushirikiano